أن كنت مولاه هذا علي مولاه أن كنت مولاه فهذا علي مولاه نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إن ولي الله الذي نزل الذكر وهو يتولى الصالحين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pongezi kwetu sote kwa kuweza kupata fursa ya kuadhimisha siku hii adhimu, siku tukufu, siku ya Ghadir, siku ya wilaya, siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitutangazia uongozi baada yake. Imam Ali alayhi salam ni nguzo muhimu katika Uislamu. Kuanzia Mtume alipokuwa akianza risala, alianza pamoja na Imam Ali alayhi salam, na Mtume alipokuwa akihitimisha risala alihitimisha na Imam Ali alayhi salam, na ndiyo siku hii tunaadhimisha hitimisho hiyo. Mtume, kuna mambo mawili Mtume alieleza muhimu kuhusu Ali. Ya kwanza, Mtume alisema ana kataltu ala tanzil, mimi mapambano yangu Mtume ilikuwa ni kwa ajili ya tanzil, kuteremsha risala. Wa Ali anapigania nini? Taktulu Ali ala ta'wil, katika kufikisha risala mpaka kwa mtu wa misho siku ya kiyama. Kwa hivyo tuna nidhamu ya Uislamu, kuna nidhamu mbili. Kuna nidhamu ya tanzil na kuna nidhamu ya ta'wil. Nidhamu ya tanzil ilikuwa ni Mwenyezi Mungu, Mtume Jibril, Mwenyezi Mungu Jibril na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muhammad. Mfumo wa ta'wil, kufikisha tablighi ya ujumbe na kufikisha mpaka kwa kila mmoja aelewe wadhifa wake katika Uislamu, hii inaitwa ta'wil. Hasa Mtume aligawa nadhifa, yangu ni tanzil, Imam Ali yako ni ta'wil. Na Mtume alifanya hii katika siku hii kufahamu mfumo wa Uislamu. Mtume katika khutba yake ya Ghadir, na ni vizuri sana sisi ambao wanaandaa shughuli hizi tuweze kuandaa khutba ya Ghadir kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kama vile tunaposoma hadithul kisa ambao tulisomea vizuri hapa. Ni vizuri tusome hadith khutbatul Ghadir. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha wazi namna ambavyo mfumo wa Uislamu itakuwa baada yake. Katika khutbatul Ghadir, wapokezi wanavyosema, Mtume alifanya mambo mawili. Moja ambao tumeona katika kasida hapa, amemnyanyua Imam Ali mkono. Lakini kuna moja muhimu sana. Mtume alipofika katika Ghadir Khum, aliamuru awekewe jukwaa mimbar. Alipozungumza katika hadithul Ghadir, khutbatul Ghadir,
Inasemekana wapokezi anasema ilifika mahali Mtume alishuka kutoka kwa mimbari yake, akamwambia Ali, panda juu ya mimbar. Kwa hivyo Mtume alikuwa chini, akampandisha Ali. Kwa hivyo vilikuwa ni ishara kamili kwetu Ali ni nani. Ya pili, Mtume katika masira ya maisha yake yote ametuelezea kuhusu Ali. Anasema afdalukum Ali, akdhakum Ali, a'lamukum Ali. Yani kila jambo bora kwa Waislamu wataipata kupitia Ali ibn Abi Talib. Mimi katika khutba hii maudhui yangu itakuwa kuhusu Ghadir katika mfumo wa Uislamu. Waislamu wengi hakuweza kutukuza Ghadir ni kwa sababu hawajui mfumo wa Uislamu unakwenda namna gani. Na katika khutbatul Ghadir Mtume sallallahu alaihi wasallam aligawa khutba mara 5, na kila sehemu ni mfumo ambao Mtume alikuwa akisisitiza iwe kwa Waislamu. Mimi nitachukua dondoo kidogo kutoka kwenye hizo mifumo na zile aya ambazo Mtume alizitaja katika khutba hiyo. Kuna vitu kadhaa ili sisi tuweze kama wafuasi wa Ahlul Bait, mafunzo ya Ahlul Bait iingie kwetu kama tulivyosemewa katika hadithul kisa, ichanganye na damu yetu na nyama yetu. Kuna baadhi ya mambo maimamu wametufundisha ni vizuri kuvichapisha na tuwe tunazisoma. Ya kwanza ni khutbatul Ghadir. Kama vile katika siku za Muharram tuna maktal ile ni muhimu sana. Kuna nyingine barua ya Imam Jaafar Sadiq kwa mashia wake. Hiyo ni khutba nzuri muhimu sana, hiyo barua ichapishwe na watu wawe wanasoma. Maktal Imam Hussein, khutbatul Ghadir, barua ya Imam Jaafar Sadiq kwa mashia. Ni muhimu sana sisi kuweza kupata risala hizo. Kwa hivyo nitagawa khutba yangu hii mara 3. Ya kwanza ni kutokana na Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza mfumo wa Uislamu ni upi. Kisha ya pili, Waislamu walikwenda kombo wapi? Walipoteza Ghadir vipi? Alafu ya 3 itakuwa ni tutakuwa na mwelekeo gani? Suluhisho itakuwa ni nini? Ya kwanza ni kuhusu katika khutbatul Ghadir Mtume ametuoneshea mifumo miwili ya Uislamu. Mfumo wa kwanza ambao ilitoka katika suratul Ala Imran aya ya 7, sura ya 3. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiyo khutba alitoa aya akasema, bismillahir rahmanir rahim, wa huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatin muhkamat hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a at-ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allahu warasikhuna fil ilm. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ameeleza tanzil na ta'wil, na vile Mtume aliposema ana qataltu ala tanzil wa anta ali tuqatilu ala ta'wil. Tanzil ni risala kutufikia. Sasa hii risala itaelezewa watu namna gani, wataamiliana nao vipi? Hii ndio inaitwa ta'wil. Na hakuna ambaye anaweza kufanya kazi hii ya ta'wil isipokuwa arrasikhuna fil ilm, wale ambao wamebobea, wanafahamu Uislamu, wanafahamu risala.
hawa ndio wataweza kufikisha, si mtu yeyote tu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtawaza Imam Ali katika siku ya Ghadir, ni Imam Ali anachukua hatamu ya kutufikishia ujumbe sawa sawa. Na ndio Ibn Abbas alieleza, kana Rasulullah afdalur rasikhun, ambaye alifahamu risala vizuri. Rasikh amebobea, ambaye amefahamu risala vizuri fil ilmi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kad alima jamii ma anzala Allah, vyote ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamu. Na Mtume alipokuwa akiondoka duniani aliacha kila kitu, hakuna kitu Mtume hakuacha. Kwa hivyo aliacha Qur'ani na aliacha ufahamu wa Qur'ani. Ufahamu wa Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkabidhi Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo hiyo ni ya kwanza, tanzil. Mtume alipokea kila kitu, na vyote alivyopokea Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpatia Imam Ali alayhi salam. Na Imam Ali aliwapokeza maimamu wote, Imam Hassan, Imam Hussein, mpaka imam wetu wa misho Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Ndio maimamu anasema sisi tuna kitabu cha Ali. Kitabu cha Ali ni ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremsha Qur'ani na ta'wil ya kila jambo katika Qur'ani, maimamu walizihifadhi na ilikuwa kazi yao kutufikishia. Kwa hivyo walifanya makosa madrasa ya khulafa kama Sheikh Murtadha Askari katika kitabu chake Maalimul Madarasatain akieleza madrasa mbili, kuna madrasatul khulafa na madrasatul imamia. Kwa hivyo khulafa walifikiri masala ya risala ya dini masala ya dunia peke yake. La, masala ya risala ya Mtume ni masala ya dunia na akhira. Kwa hivyo inatakikana mtu kama Allama Iqbal Lahore anasema Mtume alipokuwa akisimama, mguu wa Mtume wa mmoja ulikuwa duniani na mguu wake mwingine ulikuwa akhira. Hiyo ndio nafasi ya Mtume. Kwa hivyo nani ataendeleza hiyo? Atatuelezea dunia yetu na atuelezee akhira yetu. Na Mtume aliacha kila kitu. Na hata katika suratul Qiyama Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume katika aya, Bismillahirrahmanirrahim, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Hiyo taso kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Mtume kwa ajili ya Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwachia kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo upungufu ambao umetutokea sisi ni ile kauli ambayo yasemekana hasbuna kitab Allah. Hapo ndipo Waislamu walianza kwenda kombo. Tena hata hasbuna kitabullah si kitabullah kamili. Kitabullah ilikuwa kitabullah na kulikuwa na bayani. Na historia inapotuambia nini? Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, jambo la kwanza ni wale waliokuwa wakiandika wahi waliitwa wote wanne. Walikuwa ni watu wanne Mtume ameweka wale ambao wanaandika wahi. Na wale walikuwa wakiandika wahi, aya Mtume akiteremshiwa anawaambia aya, kisha Mtume anawaelezea hii aya utekelezaji wake iko vipi, bayan. Wote waliokuwa wakiandika wahi waliandika namna hiyo, aya ya Qur'an na bayani yake. Aya ya Qur'an. Sasa Mtume alipofariki, kazi ya kwanza ilikuwa ni dismantle system ya Kiislamu. Ya kwanza walioambiwa nyote mlete Qur'ani yenu. Abdullah bin Mas'ud, Zaid bin Thabit, wote wakaleta Qur'ani.
walipochukua kile Qur'ani ikakatwa. Historia inakwambia wakakata Qur'ani, wakaondoa sehemu ya bayan, ikabakisha yale maneno ya Qur'ani tu. Ndio kauli katoka kafana kitab Allah. Kwa hivyo hiyo ndio ya kwanza, at-tanzil wa ta'wil. Na wafasiri wa Qur'an wanasema ta'wil maana yake nini? Ai aqibatu shay, ni mwisho wa jambo. Yani kila aya ina mwisho wake, yani itafikia wapi, itaeleza nini, itatoa maelezo gani mpaka mwisho wake. Na ndasema ta'wili shay idha intaha, yani maelezo ya Qur'an ina mwisho wake, maelezo yake yapo itafikia wapi, kwa nani, na mpaka siku ya kiyama. Kama tutavyokuja kuona, ambapo kuna sehemu mbili ya Qur'ani. Kuna Qur'an thabit ambao Qur'ani imesema ni muhkam, na kuna nili mutashabih ambao inakwenda na event, hali inavyokwenda itakuwa inaelezwa namna gani. Kwa hivyo sisi katika Ghadir hatupati uongozi. Hata mara nyingi nasema nini, siku ambayo tunatawaziwa kiongozi, la, siku ya Ghadir si siku ya uongozi. Siku ya Ghadir ni siku ya uongofu. Mwenyezi Mungu anatuonesha namna ambavyo tutaokoka na hali hii ya dunia ili tupate njia ya kwenda akhera. Hiyo ndio siku ya Ghadir. Masala ya dunia sisi tunayajua, kuelekeza mambo ya dunia unajua, lakini sasa namna ya kufika akhera. Na mara nyingi ile akhera kinatuzuia ni nini? Ni ile hali ambao katika dunia inatukita, inatuzuia. Na hii inataka msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na msaada wa Mwenyezi Mungu inapitia mtume na maimam. Na to hata tukisoma katika dua sabah, sema bismillahirrahmanirrahim, wa in khadhalani nasruka inda muharabati nafsi wash-shaytan fakad wakalani khidlanuka ila haythu nasabu warhilman. Mwenyezi Mungu tuyukosa usaidizi wako katika mapambano haya ya dunia, na ndio maimamu wanakuja kutusaidia katika haya mapambano ili tuweze kutoa katika hali hii ambao Kwa hivyo hao makhalifa hawakuweza kufahamu ujumbe wa Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni gani. Walifikiria ni masala ya dunia tu na kungangania madaraka. La, Ghadir imekuja kutuletea namna ya kujikomboa, na kujikomboa si masala ya dunia tu. Kujikomboa ni kutokana na nafsi yetu yenyewe, kama Said Bakr Sadr anavyoeleza katika vitabu vyake. Anasema na huu ndio uzuri wa Uislamu. Anasema Uislamu ulikuja kutibu maradhi yaliyokuwa ndani ya nafsi ambayo yanamzuia mwanadamu kujikuza, na hayo ndio maimamu wanayashughulikia. Akasema mifumo mingine yote hawakufahamu. Kama wakomunisti walikuja kuona waondoe hali ya mwanadamu, ile nafsi ya mwanadamu na matimuni yake waitoe, waweke kitu kingine badala yake. Anasema hiyo haiwezekani. Uislamu unakuja unakiri mwanadamu ana mahitaji yake, lakini Uislamu inakuja kuifundisha na kuiweka katika hali nzuri ili mtumikie mwanadamu vizuri duniani kwake na imfikilishe katika akhera. Kwa hivyo aya ya kwanza katika mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-tanzil na at-ta'wil. Katika hutuba vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hii hutuba, bismillahirrahmanirrahim, aya katika suratul Maida, sura ya 5 aya ya 5, akasema ni bismillahirrahman, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Mwenyezi Mungu anasema katika hii aya kwamba kwa kila watu tumewapatia vitu viwili, shir'atan wa minhaja. Shir'a kama wanavyoeleza wafasiri wa Qur'an, at-tariq al-musil ila hayat wan na'im, njia ambao inakufikisha katika uzima wako. Hiyo ndio shir'a. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea shir'a
njia, na njia ambao wamesema katika mafasiri, wanasema katika njia, katika Majma'ul Bayan anasema wa hiya allati yu'badu Allahu biha min jihati sam'a, sheria ambayo inatufikisha katika uzima ni ile ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya ibada na inakuwa kwa njia ya wahi. Sam'a ni wahi. Hiyo ndio njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Hakuna njia nyingine. Na anasema wa sharia ma adhhara. Kisha ikishasikizwa, imeshakuja, iko wazi kwa kila mtu. Hakuna kitu kinajificha katika Uislamu. Ma adhhara, imejulikana. Kisha kasema wa idha dakhalta fihi dukhulan dhahira, ukiingia katika hiyo unaingia wazi wazi. Ndio wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuja watu wawili katika zama mbili tofauti. Mtu wa kwanza alimkujia Mtume akamwambia, Mtume, nataka kuingia katika Uislamu, lakini mimi nina sharti moja. Tukamwambia, sharti ni nini? Anasema, nataka nifanye bahati nasibu, niingie kwenye Uislamu ama nisiingie. Hata katika fiki tuna kile inaitwa qur'a. Yaani kitu ikiwa mushkil unafanya qur'a, ile lottery. Kwa hivyo nataka kuingia kwenye Uislamu na lottery. Sema mimi niandike upande mmoja Uislamu na upande mwingine si Uislamu, alafu nichanganye kisha nichukue mmoja, gani ndio itakuwa? Mtume akamwambia, huu Uislamu wako mimi usiutaki. Islamu ya lottery hiyo mimi siutaki. Akataa Uislamu. Mtume alikuwa akitafuta Uislamu, lakini utaingia kwa Uislamu namna gani? Kwa njia ya lottery. Mtume alikataa. Nyingine alikuja kwa Mtume akamwambia, Mtume, mimi nataka kuingia kwenye Uislamu, lakini mimi nina jambo moja. Mtume akamuuliza, nini? Sema, nipe muda nikafikirie. Mtume akasema, sawa sawa, nenda ufikirie kuhusu Uislamu. Hii njia Mtume alikubali. Kwa hivyo njia moja Mtume alikataa na njia nyingine Mtume alikubali. Kwa sababu nini? Shira lazima iwe ni wazi. Na hata vile maulama wanasema nini? Uislamu ni ile kuingia katika hali kumkubali Mwenyezi Mungu. Uende Uislamu ni kama admission. Ukitaka kwa mfano shule lazima upate admission. Lakini admission si kusoma. Admission ni umekubaliwa, sasa unaweza kuwa katika nidhamu hii. Kisha imani wanavyosema nini? Sasa ndio kuifanyia kazi hiyo. Ukishaingia, kuingia kazini umepatiwa appointment letter, umekwenda shuleni umepatiwa admission. Sasa ukishaingia shuleni soma. Sasa hiyo ndio inaitwa nini? Imani. Kwa hivyo shira ni ile sasa Uislamu wako unabadilishwa kuwa ni imani. Unaifanyia kazi, unaitekeleza. Kwa hivyo hii ni upande mmoja wa khutba ya Ghadir, at-tanzil wa at-ta'wil. Nyingine ni hii aya ambayo tumesomewa hapa na waliosoma kasida, ikmal wa itmam. Hii ni mfumo mmoja Mtume Mwenyezi Mungu na Mtume akaisisitiza katika khutbatul Ghadir. Na hii vile vile toka katika suratul Maida ambao sote tunafahamu. Mwenyezi Mungu anasema, Bismillahirrahmanirrahim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Ile vile vile kuna mfumo wa Mwenyezi Mungu hapa, ikmal na itmam. Kwa hivyo akmaltu, wafasiri wanasema nini? Ikmal maana yake nini? Bayan faraidh wa hudud wa halal wa haram. Hiyo ndio maana ya nini? Ikmal. Nimewadhihirishia, nimewaoneshea kila kitu. Faraidh, yale mambo ambayo lazima tuyafanye. Hudud, mipaka ya Mwenyezi Mungu. Halal, haram. Hiyo ndio ikmal. Na tusema nini? Halalu Muhammad halal ila يوم القيامة, haramu Muhammad haram ila. Kwa hivyo haina kuongeza wala kupunguza.
Kisha tunakuja kwa itmam. Atmamtu, sema ay a'taituka min al-ilmi wal hikma. Itmam, nimekupatia kila kitu ambacho, elimu ya kila kitu na hikma yote ambayo itakusaidia katika Uislamu. Kwa hivyo ikmal, sheria zote zimeteremshwa. Itmam, elimu ya kuiendeleza. Hakuna faida ya wewe kupatia kitu alafu hujui itakwenda namna gani. Kwa mfano, wajenzi wa nyumba wanakuja wanakujengea nyumba kisha wanakuachia nyumba. Sasa wewe hiyo nyumba itaendelea mpaka siku miaka 20 imetana namna gani? Kwa hivyo inatakana wewe na ujuzi namna ya kuiendesha na kukaa katika hiyo nyumba na kila kitu. Kwa hivyo Mtume ametupatia nini? Mwenyezi Mungu asema nini? Nimewapatia nini? Faraid, halal na kila kitu, na namna ya kuweza kuishi katika hali hii maisha yenu yote. Na hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya, katika siku kama ya hii, anamtangazia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mambo yote yako sawa. Faraid na kila kitu cha Uislamu imefika, na unamteua yule ambaye atayatimiza katika maisha yenu yote mpaka siku ya kiyama. Huyu ni Ali ibn Abi Talib. Sasa kwa nini sisi tuipatie kipaumbele Ghadir, mfumo wa Mwenyezi Mungu? Kwa nini tuipatie kipaumbele? Sababu ndio uzima wa Uislamu, ambao ndio al-imama. Sababu ni jambo nyeti sana. Shahristani katika kitabu chake Al-Milal wa Nihal, katika utangulizi wake, ile introduction, ameanza ma sufika dima fil Islam fi amrin akthar min al-imama. Amesema hakuna umwagaji damu katika Uislamu umefanyika kuliko kuhusu imama. Hakuna. Waislamu wamepoteza maisha kuanzia wakati ule baada ya Mtume na mpaka sasa hivi tukiendelea. Waislamu wanauawa kwa sababu nini? Sababu ya imamu. Nani ndiye atakayekuwa kiongozi? Kwa hivyo lazima hali hii iweze kusuluhishwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisuluhisha kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na njia ya pili ni njia ya imama ambao ni Imam Ali bin Abi Talib alayhi afdalus salatu wassalam. Kwa hivyo katika hayo yote tunapata kuna mifumo miwili ya misho katika athawabit wal mutaghayyirat. Katika Uislamu kuna mambo thabiti ambayo yamekitwa mzizi, haiwezi kuondolewa. Alafu kisha kuna mutaghayyirat, kuna hukumu ambazo zinabadilika. Mfano tu miwili ya hali hiyo ni Waislamu lazima wawe namna ya ulinzi wake. Hiyo ni jambo thabit katika Qur'an. Lazima Waislamu waweze kujilinda kwa namna yote ile. Hiyo ni thabit. Huwezi kuondoa hiyo katika Qur'an. Na ndio aka Sheikh Mutahari anasema nini? Heshima wa Muislamu yuko katika kujilinda. Na hii haiko negotiable. Hii ni katika thawabit. Mwenyezi Mungu kueleza hiyo katika Qur'ani, katika sura Al-Anfal ameeleza Waislamu lazima wajilinde. Si ambao si Waislamu wawalinde. Hapo Uislamu utapotea. Lazima Waislamu wawe na namna wanaweza kujilinda. Hii ni thabit katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, bismillahirrahmanirrahim, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Jiandaeni Waislamu kwa namna ya kuweza kujihifadhi, kujilinda. Hiyo ni thabit. Inatakana iendelee. Na Waislamu walitupa ile baton chini wakati walipokuwa kukosa namna ya kujihifadhi. Kuna maulama wa Masuni karibu 4 walitatizika sana wakati Waislamu walipokuwa ukidhoofika. Mmoja ni yule aliyekuwa Andalus, ambaye alikuwa akiitwa Hafidh Ash-Shatibi katika kitabu chake Ghiyathul Umam. Huyu alim alisononeka sana wakati Andalusia ilipoanguka
ile Spain alitatizika sana, akajaribu kuona itafanyika nini, imefanyika nini mpaka Waislamu wakapoteza nchi ile na wakauawa namna hiyo, na akaandika kitabu chake ni Ghiyathul Umam. Mwingine ni Shatibi, vile vile aliandika kitabu An-Nadhair, alikuwa kisononeka, lakini sasa hawakuji na solution. Kwa mfano ukisoma ya huyu Jauni, yani hakuna solution. Ukisoma kitabu chote hakuna solution ambayo anatoa. Vile vile Shatibi, hakuna solution. Waislamu wamedhoofika. Utafanya namna gani? Ni ile Waislamu ile ngome waliacha, thughuri ile waliacha, na ndio Uislamu ukaporomoka. Shatibi ni wakati wa Mughul walipoingia, vile vile Waislamu Baghdad ilipoanguka, yeye akawa na hali, akaenda katika ile Nadhair, lakini hakuna kitu ambacho kimefanyika. Kwa sababu nini? Waislamu walipoteza misingi, ile thawabit, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ile quwwa ilipotea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifundisha Waislamu, tena akasema fundisheni watoto wenu nini? Asibqa warimaya. Wanze watoto wafundishwe namna ya kujilinda. Ndio Mtume alikuwa akisitiza Waislamu, fundisheni watoto wenu asibqa, kupanda farasi, na wafundisheni nini? Arimia, kurusha mshale, ili wakulie katika hali ya kuweza kujua kuna namna ya kujilinda. Lakini watu wakapoteza. Kwa hivyo thabit hapa ni lazima kujilinda. Mutaghayyir hapo ni mtajilinda namna gani? Sasa hii inatekana nini? Sasa ndio imama, namna ya kujilinda. Nyingine ambayo Mtume alionyesha katika thawabit, kutowapa adui uwezo juu yenu. Usikubali adui awe juu yako. Mtume alifundisha hiyo. Yani mara zote wewe ndio uko juu. Al-Islam ya'lu wala yu'la alayhi. Lakini Waislamu walipoacha vitu vingine vikawa juu yao, sasa kurekebisha, ndio unaona sasa maafa yanayotokea hapa nini? Sababu kuna dosari imetoka kule nyuma. Na ndio leo paka tuna pay price. Sasa hivi Iran ina pay price ya ule uzembe ya kuacha maadui watupande, Palestina kapotezwa. Ndio sasa Iran inatoa thamani. Kuanzia wakati wa Khomeini mpaka sasa wanatoa thamani. Na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu Mwenyezi Mungu katika sunna yake ni bidii. Unaweza kutoa dua kweli, lakini dua bila bidii hakuna. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Huwezi kupata kitu Mwenyezi Mungu katika sunna yake ni paka bidii. Bidii hata kidogo, ili uondoe hiyo. Na kuna profesa mmoja Mghana aki-assess Afrika, akasema Waafrika vile vile walipoteza hii. Kwa hivyo akaeleza Waafrika, ukitaka kusoma Afrika kuna layers 3 za kusoma Afrika. Anasema kuna layer ya kwanza ni zile tamaduni za Kiafrika zilizokuwa mwanzo kabla mkoloni kuja. Aliisoma hiyo, akaandika vizuri sana. Tena iko kwenye YouTube, mtu akaweza kufuata kwenye YouTube. Huyu profesa mzuri sana alikuwa Cape Town akiwaelezea, sababu aliona wale wa Afrika Kusini ambao walikuwa wamekandamizwa na mabeberu, Waafrika waliwasaidia kuwakomboa kutoka kwa wazungu. Lakini sasa Mwafrika wa Afrika Kusini anamwona Mwafrika mwenzake ndiye adui. Tunaona kunakuwa na vita baina yao na Afrika. Nataka kusema hii imetokea wapi? Sema ndo akaanza kusema nini? Sisi Waafrika ile tamaduni zetu ikakubali ukoloni ukae juu yake. Kwa hivyo ikaporomosha tamaduni za Waafrika, kisha ikaja ukoloni ambao iliwakandamiza Waafrika, alafu tawala hizi zimekuwa sema hizi tawala government zetu zimekaa juu ya vitu viwili faulty. Kwa hivyo nasema sisi tukianza kupigana na serikali zetu, yani sisi tunakosa mahesabu. Imeshaharibika kutoka mwanzo. Ni sisi kujaribu kuona tutengeneza namna gani pamoja. Na itakuja kwenye zile resolutions za misho. Sisi tutafanya sote pamoja namna gani. Kama Ulaya walipopata
shida mbili ya kanisa na tawala ile karne ya 16th century. Hii ndio ilikuwa tatizo mbili kubwa wa Ulaya. Sasa walisuhilisha namna gani? Wakatokea wasomi. Wale wasomi wakaeneza elimu, wakafundisha watu wao, mpaka ndo wakaweza kurekebisha hali yao, wakawa wameendelea mpaka sasa hivi. Na vile vile sisi anasema tukitaka hivyo lazima tujitokeze, na tutaweza kuja kuonesha ya kusaidiana na kufundishana. Watoke watu ambao watafunza Waafrika wenzao. Mmoja aliyejaribu tu ni huyo ambaye alifariki juzi, Ngugi wa Thiong'o. Yeye alikuwa ni profesa wa literature, lakini alienda kwake Limuru, akatoa ile elimu yake, akaenda katika kijiji, akaanza kufundisha watu mpaka alipokuwa akiandika kwa Kiingereza. Juzi nikifuatia baada ya kufariki, anasema nilipokuwa na zile maandishi zangu za Kiingereza nataka kuwafundisha watu wangu, nikaona haiingii, ndio akabadilisha, akatoa Kiingereza akaanza kuandika kwa lugha yake ili aweze kusaidia watu wake. Hivi ndivyo inavyokuwa. Lakini kuja na namna vurugu nini, yani kama Waarabu sema nini, tuzid tin balla, mambo ya maharibika na zidi kuharibu zaidi, hakuna suluhisho utaleta. Naona tumeashiriwa wakati unaisha. Kwa hivyo nikimalizia, kwa hivyo shida imetokea wapi? Shida imetokea ni tumeacha yale ya misingi, tukaanza kufuata ambayo si ya misingi. Na ndio Imam Ali katika hiyo misho, kuna wakati Imam Ali alikuwa akiacha ndevu zake zinakuwa na mvi nyeupe. Sasa alipokuwa katika vita, mmoja akamsomea hadithi ya Mtume. Mtume akasema isbighu ash-sha'ra al-abyad bis-sabgh, tieni kidogo ndevu zenu rangi isionekane nyeupe, msionekane wazee. Na yuko katika vita. Sasa kama Imam Ali, isbighu, weka rangi kwenye ndevu, ambapo tunaambia ni sunna. Lakini Imam Ali akasema la, Mtume aliamuru hivyo wakati wa mwanzo wa Uislamu. Waislamu walikuwa wachache, ilibidi wazee waende vita. Sasa katika ile vita kuna ile kujitokeza mubaraza kwanza. Kwa hivyo akitokezea mzee ako na ndevu, wale vijana watakuwa na nguvu kupambana naye. Lakini akasema wazee, wekeni rangi muonekane vijana, ili ambaye atajitokeza aone anachokana na kijana wenzake. Inshallah sisi wote tutabaki kuwa vijana inshallah. Kwa hivyo hizi ni athawabit na al-mutaghayyirat. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. من كنت مولاه فهذا علي مولاه، من كنت مولاه فهذا علي مولاه، من كنت مولاه